Yani mtazamaji wa Madai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Na leo tunataka tuzungumzie parachichi. Parachichi ni moja ya tunda ambalo lina umaarufu mkubwa hasa katika swala zima la tiba. Na nimepata umaarufu kwa namna gani lilivyokuwa na uwezo mkubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye miili ya wanadamu. Kuna baadhi ya mikoa parachichi wanaitumia sana kunenepeshia wanyama kama vile Arusha, Moshi. Wanachukua ni moja ya tunda ambalo linasaidia kunenepesha wanyama. Lakini kumbe wanasahau kumbe parachichi ina nafasi kubwa sana kwenye kutibu magonjwa ya binadamu, hasa magonjwa yale ambayo yanasumu. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie parachichi namna ambavyo ina uwezo kuweza kuboresha afya ya kila siku. Kwa nini tunataka tuizungumzie parachichi? Kwa sababu parachichi ina kiwango kikubwa cha antioxidant ambayo hupatikana kwenye parachichi na husaidia sana kwenda kuulinda mwili ama kutibu mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Ikiwa wewe unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, hebu tumia parachichi kila siku asubuhi na jioni. Husaidia sana kuondoa hiyo shida ya vidonda vya tumbo. Lakini pia wewe una changamoto ya tatizo la nguvu za kiume, hebu tumia parachichi kila siku, utaona maajabu makubwa, hasa kwa wale ambao wenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Wewe una changamoto ya kuto kupata choo vizuri, tunazungumzia labda unashindwa kupata choo vizuri, lakini unakuja kuingiziwa na tatizo lingine kama vile hemorrhoid ni mgolo ama bawasiri, hebu tumia parachichi kila siku, utaona maajabu makubwa kwenye hiyo changamoto yako ya bawasiri. Angalia namna gani parachichi limekuwa na uwezo mkubwa. Una moyo mkubwa, tumia parachichi kila siku, husaidia sana kurekebisha moyo na kurekebisha mfumo wa moyo kwa ujumla. Na hata wale ambao wenye changamoto ya pressure ya kupanda na kushuka, husaidia kuregulate hiyo pressure yao. Hii tunaizungumzia parachichi namna ilivyokuwa na msaada mkubwa kwenye tiba ya wanadamu. Hebu tunazungumzia parachichi kwenye upande wa tunda. Tukija parachichi kwenye upande wa mbegu yake, majani yake, mizizi yake, ni uwanja mpana wa kitiba. Lakini leo wacha tusimame kwenye tunda, namna gani ilivyokuwa na msaada mkubwa. Wewe ambaye unawezekana una changamoto magonjwa ambayo yasieleweka, itahidi kutengeneza juisi ya parachichi kila siku. Pata glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Zoezi hili unalo kwa kipindi cha mwezi mzima, usaidia kurekebisha mwili wako na kuondoa changamoto mbalimbali iliyoko kwenye mwili wako, na hakika utakuwa umeelewa vizuri. Kwa hiyo nakusihi sana, endelea kutumia. Lakini kama una magonjwa mbalimbali, bahati nzuri kwamba kituo chetu sisi tunatibu magonjwa mbalimbali, magonjwa ya vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, matatizo ya uzazi kwa kina baba, matatizo ya paralysis, tunazungumzia stroke, matatizo ya pressure ya aina yote, matatizo ya kisukari kwa aina yote, type 2 na type 1, lakini yote type 1 na type 2, wale ambao wenye changamoto ya kisukari, magonjwa mengine mengi kama miguu kuwaka moto, kufa ganzi, tunapambana nayo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto hizo na unahitaji msaada wetu, tupigie simu, namba yetu ni 0745 900 600, au unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600, na hakika unapotupigia hautaweza kujutia, na unapofika kituoni kwetu pia hautaweza kujutia, kwa sababu tunapambana magonjwa mbalimbali kwa watu wengine. Kwa nini kwako tushindwe kukutibia? Tutakutibia na tutakusaidia. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu wa Madai. Napatikana hapa Madai Hope Hybrid Product, maeneo ya Konga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye, siku njema.